Okay. Karibuni tena kwenye chaneli yetu, na sasa hivi nitaonyesha testimonial. Na hivi karibuni nimetoka kuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya withdraw, lakini nataka nikuonyeshe namna gani pia ambavyo withdraw zilivyokuwa ni very instantly. Muda huu huu nimetoka ku withdraw live, nilikuwa nafanya live, nilikuwa na record live. Na sasa hivi nakwenda kuonyesha message imekwisha ingia, hata dakika moja haijakwisha. Naona 2 minutes kwanza imeingia hizi. Kwa hiyo na click hapa ili muione. Yeah, this is my M-Pesa. Okay, tuingie hapa kwenye message ya M-Pesa. Taona hapa mwisho hii hapa nimeitia kivuli. Yep, naona imethibitishwa umelipwa shilingi 101,765 101,765 kutoka kwa Safaricom Kenya. Nadhani hapo mmeona internet 3 jioni hii, usiku huu niseme, sio jioni, saa 5:41 PM. Kwa hiyo swali langu ni hilo hapo. Kwa hivi tu ni vile nimeonyesha kwamba mambo ni bulbul, Hela Empire mambo ni mazuri, Hela Empire mambo yako fresh. Kwa hiyo this is the time, kampuni imekuwa launched tarehe 26 mwezi wa 4, na mambo yatazidi kuwa bulbul, na nitaendelea kutoa information, nitaendelea kutoa update. So you just stay tuned, stay connected. Kama huja subscribe bado, please subscribe my channel. Mambo ni bulbul, uwekezaji unaendelea. Yep.